حسن الجوهر وسليمه. Mukongangari, Mukongangari kinoma. Mimi nataka kumwambia baba, hawa watu ambao unaona hapa, hawa ndio walinifanya kwa mara ya kwanza nikiwa mbunge wa Kisauni. Hawa wakanifanya nikawa gavana wa kwanza wa Mombasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa kutumikia chama gani? Na sisi wana Mombasa ni chama gani? Na hawa ndio watakao kunifanya kuwa rais wa taifa la Kenya siku ikifika. Si namna hiyo? Si mambo ni kujipanga? Si mambo ni nini? Nani amemwambia mtoto ya Mombasa hawezi kuwa rais? Iko mtu amesema namna hiyo? Iko. Ila kitu mbaya naomba tu tukae imara katika chama cha ODM. Tumekubaliana? Hebu tuonishane kwa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hiyo. Mimi nataka niseme kwa heshima kubwa, siwezi ongea sana kwa sababu baba ameshaongea. Lakini kule tunakoenda tutalipua. Na kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki. Your Excellency, nataka kutambua pia vile vile. Ningependa kutambua uweko wa Deputy Governor Francis Foleni Thoya. Wale ma MCA ambao tulokuwa tumetangamana na wao, alikuwa 1GB wa shamba. Kama kunyamba kwa punda. Walikuwa hawana mpango ya kutekeleza hiyo ahadi yao. Sasa baada kuingia pale wamepandisha ushuru. Ushuru kila siku. Ushuru kila siku. Sasa wanasema hata kama wewe ni mfugaji huko na ng'ombe, kila mwaka utatoa ushuru kwa ng'ombe yako na mbuzi yako. Wataingia hata kwa kuku utoe ushuru. Wamesema ati wewe kama wewe ni mkulima, ili mazao yako ya kutoka kwa shamba utalipa ushuru 5% ya hiyo gharama pesa ambayo unalipwa. Ushuru hapa kila mahali. Tumesema huyu Zakayo atoka ashuke. Ashuke. Wangapi nasema Zakayo ashuke, nione mkono hapa. Zakayo shuka. Usiposhuka tutakata miti. Sasa sisi tulisema ati tunataka hii mambo ya ushuru ipunguzwe. Gharama ya maisha irudi chini. Ushuru walipoweka kwenye petroli kutoka 8% ikaenda 16%. Na kila kitu yote ikapanda bei sasa. Bei ya chakula iko juu, ama sivyo? Sivyo? Mafuta je? Walienda wakaweka sahihi kidogo, inaitwa G2G. G2G hiyo ndio imepandisha gharama hata zaidi. Kama unajaleta hizi G2G, ilikuwa dola moja inachukua inaleta shilingi 140, inachukua dola moja. Sasa imefika shilingi 165 na bado inazidi kushuka chini kwa sababu ya hii mpango ambayo walileta ya kuleta mafuta kutoka ngambo wao G2G. Mbeleni ilikuwa inaitwa OTS, ambayo kila mtu alikuwa anakwenda pale wanapiga mnada, alafu analeta mafuta na bei ya mafuta ilikuwa iko chini. Sasa gharama ya mafuta imeenda juu na gharama ya maisha kila mahali yote imepanda, sio? Kwa upande mwingine vile vile karo ya shule imepanda, zimepanda. Sasa wanasema wanataka karo ya shule lipo kwa inaitwa e-citizen. Hiyo ni njia moja ya kuiba pesa ya wananchi. Mnakataa?
hawa jamaa watu wanaitwa Kenya kwisha umeshindwa kuendesha mpango ya katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tumeungana pamoja. Nasema azimio itaunganisha Wakenya pamoja. Na kila chama inajitayarisha. Sasa tumeanza shughuli ya kusajili watu ndani ya chama chetu cha ODM. Sawa? Nataka vijana waingie ndani ya ODM. Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Mko tayari? Ndio mwenyekiti ndio huyu hapa. Nataka vijana waingie ndani ya chama. Akina mama. Akina mama. Mama mko tayari? Mko tayari? Vijana ni nguzo ya chama. Wamama ni maua ya chama. Maua ya chama sio? Wamama ni wanarembesha sura ya chama. Ndio wao ni wanavuta nyuki. Nyuki ingie. Na nyuki ingie kwenye maua ndio sisi tunapata asali, sio? Alafu vijana ni nguvu ya chama. Tunataka mwezi huu wa Februari, mwezi wa Machi, watu waingie ndani ya chama. Ikifika Aprili tutafanya uchaguzi. Kuanzia mashinani kwenye polling station ndio chagua pale. Kutoka pale mnaenda kwenye ward mnachaguana. Kutoka pale naenda kwenye branch constituency. Alafu county, alafu Nairobi. Nataka vijana iwe na nguvu, kina mama wawe na nguvu ndani ya chama chetu cha ODM. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Nione mkono hapa. Sasa mission ni kumwambia Zakayo kwamba afanye nini? Afanye nini? Tulikuwa kwa barabara. Na mimi nataka kutoa shukrani kwenu kujitokeza kwa barabara. Sio? Alafu jamaa wakasema tuwekeshe kamba, tusungumuze, sio? Tusungumuze na wao. Tuliweka timu pale kiongozwa na Kalonzo Musyoka. Wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13, hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafungulia leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hii ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi. Ile Chebukati alale kabisa. Alale kabisa. Alale kabisa. Tutachagua, hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane. Mimi na Ruto tukubaliane. Nani atakuwa mwenyekiti? Na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC? Ili tuwachane na sarakasi ya bwana Chebusheta. Chebusheta, sawa sawa. Pili, hiyo ripoti nasema ya kwamba kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni women rep, wewe ni senator, wewe ni governor, uko na kandarasi ya miaka 5, baki ndani ya chama chako. Lakini kama wewe umeshikwa na umalaya, malaya ya siasa, unataka kuleta ile mambo ya washarati, kuongea ngambo ile nyingine, turudi kwa debe na wewe. Siturudi na wewe kwa debe? Sawa sawa. Mnakubaliana na hiyo? Ungepo inakubali nione mkono. Sasa hello. Bila hiyo ripoti nasema ati wewe wachana na vyama vingine. Kama wewe ni Kenya Kwanza, wewe ni Kenya Kwanza. Huyo ni ndugu Hassan Joho na kuja huyo. Wapi ndugu ya Hassan Ali Joho? Bueno, mis caras, Double OK. Le général Damoté. Le grand moment. Maman Damoté. Maman Damoté.
Hello. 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 Tunakaribisha Joho. Tunakaribisha Joho. Naona mkono wale ambao wanakaribisha Joho ni mkono hapa. Kongowea hoi. Kongowea hoi. Vijana hoi. Mama hoi. Nilikuwa nasema ati hiyo report imesema tamagali wajangoma, hiyo report imesema ati wale hao watu wa Kenya Kwanza wachane na vyama vya Azimio, wachane na Jubilee, wachane na Wiper na ODM na NARC Kenya na DAP hata na PA. PA hao wote vyama ambao vilikuwa ndani ya muungano ya Azimio wabaki ndani ya muungano ya Azimio mpaka uchaguzi wa 2027. Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Sasa sisi tunataka kuona kama Azimio imeungana pamoja. Tuko hapa mnaona gavana mstaafu Ali Hassan Joho na gavana wa sasa, gavana wa sasa Abdul Samad Sharif Nasir anafanya kazi mzuri. Sawa sawa, sinafanya kazi mzuri. Sawa sawa. Alafu tuko hapa mjumbe wa Jombo, mna mjumbe wa Jombo huyu mwaminifu kamili kabisa, huyu huyu kijana wangu huyu hapo Mvita. Ndugu mwenyekiti, hapa Mombasa wajumbe wote walichaguliwa hapa Mombasa, wajumbe watano, hakuna hata mmoja yao ambaye amejaribu kuingia pande ile nyingine. Wote wamebaki waaminifu mpaka leo. Tumesema wale ambao wameingia na mambo ya washarati, mambo ya umalaya, warudi nyumbani, warudi kwa debe tena. Mnakubali namna hiyo? Wangapi mnakubali? Nione mkono tena hapa. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM. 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 Wajumbe pasi nyinyi, gavana Ali.